Maana hapa niko na furaha sana tena sana. Kuona gisi bwanangu anaweza maliza desmen na hakunywe pombe. Kila leo nilikuwa naambia Mungu, na mimi tu siku moja nionake tu siku yenye hakukunywa pombe. Haikukuwa tena siku njoo Mungu alinisikia akanipatia hata na desmen yeye hakunywa pombe. Ndiko tunasikia furaha sana. Danisha kosa hata venye ndenda mshukuru wao. Haleluya. Mungu ni mkuu sana. Unajua kama aliweza kukuponya na magonjwa, uliingia hata maututi, lakini amekuponya. Na ile shida nayo ni naamini ya kwamba kabisa itaisha tu. Kwa kadri vile uko unamulilia usiku na mchana, unakuja kwenye maombi, kwenye ibada tunaomba, na wewe mwenyewe unajitoa unaomba, Mungu ni mwaminifu. Ni sharti akutendee. Atakutendea kabisa, ondoa shaka. Mimi sina hata shaka na hilo. Naamini ya kwamba aliyekuponya na atakusaidia na hili tatizo na la mume wako litakwisha. Niko naiona sana ndoto. Hapana, haiko ndoto. Inabidi Mungu atoshe lenye liko ndoto ikuwe kweli. Itavaa mwili. Ile ndio napaswa kuwa na imani. Nzuri yako. Mama nili kwao, nili afike tena kule yaka. Paste, nakia tumbea hivi yangu. Kama nakia sema nakia umbea, nakia tumbea hivi yangu. Mama, sasa kwenu nili wako harudie tena hapo. Mama izana leo, hawezi close. Kiamu, chokea hapo. Chokea kule kwa Steve. Sio bana. Baenda. Chachoka. Yaani chokesha. Papa. Ndio bwana kiacho mbea hivi yangu hapo. Wewe. Kamata na mubeba na niliwa kienda kamata. Niliwa kwa. Mr. Kiana tena mtu. Sio bwana. Mama Neli, njoo wanako huyu. Sio baba, njoo. Basi, acha tuombe Mungu na nibaache mara moja. Lakini ujue kama hakuna vile vinashindaka Mungu. Baba, katika jina la Yesu, mama kwa ajili ya nyumba. Uwasaidie na kusaidia. Tomola pepo yako hii. Buni mwa. Tomo. Nawe utafuata baraka. Ndoto yangu usizime kama mshumaa kwenye upepo. Ndoto yangu wewe ndiye dira unayenipa mwelekeo. Hata nilitembea gizani nikitafuta njia, moyo wangu umechoka lakini bado nasimama. Watu wakasema labda sitafika mbali, lakini ndani ya nafsi najua siku yangu itakuja. Kila chozi kina hadithi, kila jeraha lina funzo, kila pigo ni daraja kuelekea niliko. Ndoto yangu imekawia, lakini haijapotea. Moyo wangu bado unaamini kesho. Dada. Karibu dada, msawa? Yes. Mama, na nachoka.
Karibu dada. Karibu kwanza hapa tuongee. Niliwazia sia utakia tena. Sasa kosa. Mimi kosa mama, mimi hata sikio nasema vile. Ndio. Ni sasa. Ndio wako shoko. Bwanangu alikuwa alienda kule kwa vile mama moto, shakuwa mekanisi. Alikuwa mekanisi. Mamangu. Aliona bila franka abesi mpende. Atoke barasha uzinae pardon. Fabu kuchavia muchi. Ase bwana. Vraiment hapa mnachuka kaningina kwanza kai. Chunga niweke kwanza mango mshampo kisha nikuweke kwa dusha iko. Wapi? Akishambra yako. Sawa. Kuwa shamu pa kweli. Kiwana kisha kwa sa kerere mnyumba. Na mimi hii ritmi yo ndenda na. Asinizo hata. Kila chozi kina hadithi, kila jeraha lina funzo, kila pigo ni daraja kuelekea Papa. Daniel yuko hapa. Uko na waza nini? Joko sasa inapikia hapa. Daniel. Depuis vitu yangu epoteye, kazi kanibatirikia. Nilikuwa nilishaingiza madeni za mingi. Na zile madeni kuzilipa imekuwa ngumu. Batrepari bananze nilomba mshahara. Daniel, suluhisho tu yenye nabaki ni kuuzisha hii nyumba. Chotu suluhisho. Hawezi uzisha. Ndalipa madeni aye Daniel. Papa hawezi uzisha. Fanya njia zako zote, ngisho tutamaliza dossier zako. Mimi hawezi uzisha. Ukiisha hapa kenda ishi wapi papa? Daniel, uko mtoto yangu. Na kama nilipenda nikuambie hii, ni tu niliona roho inahangaika. Niliona akili yangu ilishangaika. Madeni zilishaingia. Bintu yenye nilikuwa natuma iko Ebola enatuma na kwa stope. Bintu yenye nilikuwa natuma hizi vita zinaistope na Ebola na bistope. Hakuna kwenye vitu zipiti. Confinement ilishaingia. Deni zinakuwa za mingi. Batrabara banaanza dai ni balipe mishahara. Daniel, unapenda niaibike? Mimi na suluhisho tu moja. Najua nisiaibike ni kuuzisha hii. kama safari imekuwa ndefu sana, ndoto yangu imekawia, lakini bado ipo hapa. Bado ipo hapa. Kisha ulikuwa na waza ukiuzisha hapa tutaenda ishi wapi? Ya maana kwanza ni kuuzisha. Nilipe madeni. Kare haezi zaraulika niko na mwaki. Ndauzisha hapa, tutauza kwingine. Ya lazima nilipe madeni. Ile tu. Mina waza nili. Shuka wende kule chini. Wende uangalie munani. Uangalie mapiesi. Kama kukoze zingali. Batengeneze ile moto za watu. Vingine tutaongea. Mapenzi haya lazimishwi, kama ni ya kweli yatabaki, yakiondoka yache yaende, kulazimisha ni kuumiza nafsi, sikutaka kukuacha kwa maumivu. Waliniona mimi si kitu, wakanicheka sana mbele ya watu wote, huku anaandika historia mpya kwangu. Mungu bado yuko nami, nililala.
Ile message ya bwanako, mara bwanako ananiandikia. Tone. Mara lipo. Mara unashangaa kwanza mara umistenda pardon na choke. Wajisikia mbaya. Wende tu. Mwase na madisete basi. Mimi nda misa ifo kwa nilale. Kwa niko naongea naye, niko besoin ya franc. Tada. Mimi sitikete na kila mamisaji. Na kila sensi mimi nenda na ajilia tena. Ya zamani vile. Nachoka. Habari yenu? Nzuri. Jambo hofu. Jambo. Mko bien? Mko bien. Nashukuru Mungu. Juu ya amani. Ndio. Bibi yangu uko bien na wewe? Chakula ananiletea. Mchoko ndio chakula ananiletea. Usikie tu hizi kazi zinanichokesha mpaka kumwisho. Kazi haina mshahara, umeacha. Nilikuwa sema ndakuuliza juu ya urafiki yako. Hata ndaka tena mama. Hata isa. Mimi ndio mnayo siku ataenda. Ushindo sinigize tena vile. Mnayo vile. Mimi ndio nilimuletaka, ndio najua siku ataenda. Watu nakosea kukuuliza juu ya rafiki yako. Ujue mshumu ngali mumwangu. Ngali na droit ya kuuliza juu ya kila kitu kia mumwangu. Ushachenga. Unawewe hii atali mchanja. Hii ni nyumba ya mie na wewe. Bali tuachia kancho. Unasikia? Nani shefu kati ya wewe na mimi? Basi kunyumba kwa shefu. Shefu ndio analeta rasio mwaki. Analeta rasio. Anayua gisi bibi anatosha vana. Ndio shefu. Unayua vile? Shefu. Hauna droit kuleta mwenye unajisikia huko. Ungali utaniletea bamwizi huko. Balipata kazi. Unaweza nipatisha sauti. Sasa, juu nilete anje humu nikuulize uko sana nju nikuulize. Unakomala? Na unaweza nitombokea? Kunini yako? Mafuta nyo naleteaka? Manguo njo nanuziaka? Wala chakula njo nanipatiaka? Vraiment nakomala, juu napata kazi, unaota mapembe. Utaanza leta tu mtu mnajisikia, ungali utaniletea bamwizi huko. Limie, jiangalie mzuri kabisa. Eske inawezekana mwanamke alete mwenzao mwanamke mnyumba? Limie, jitie kufasi yako sawa vile mwanamke. Hauna droit kuleta mwenzako mwanamke na umtie mnyumba uniulize ya via au. Na mimi nakuuliza tenda siku gani unapenda unifokee. Jitie kufasi yako. Nikuulize sana. Unakuya kabisa. Juu nilete mumutu, nikuulize kwanza. Kumafuta yako nanuziaka, kuchakula, kunini? Juu nikuulize. Unakomala kabisa juu napata kazi. Mwanamke, bitakushinda nyoni kwa kuambia. Na hivi tu unaanza leta watu unaelekea pabaya. Posalo alipokea ndio maana unapatisha sauti. Waliniona mimi si kitu, wakanicheka sana mbele ya watu wote huku. Anaandika historia mpya kwangu, Mungu bado yupo nami. Nililala nja, nikakosa hata rafiki wa kweli. Nikakosa hata furaha moyoni. Kabisa lo akana nikomalia huko. Kumbe nilipata vya kusema. Basi take. Nini nakuleta tena unakuya nihubiri? Unakuya tena niperishe. Hapana wewe. Unapanda mzuri. Karibu.
Wao asante, nishakaribia. Lakini leo sikukuu ya juu ya Injili. Lakini kama inabidi tunaitangaza juu haina mipaka. Haina mipaka. Injili kwanza uache. Unaweza sema tu mimi kuleta. Uache kwa Injili. Leo nilipokea Injili yani Dimashi. Nilipokea Injili. Kuko shida? Kiukweli ambayo ineta hapa, nilipataka habari kupitia mtumishi mwenzetu tunafanya huduma kanisani, na akaniambia kama ulimpatia kazi. Lakini pia tulisikia kama unatafuta chauffeur. Na malgré kazi ya Mungu, nafanya pia kazi ya mikono. Na ninakuwa chauffeur. Ndio nikasema nikuja nikuulize kama utanipatia ile kazi wao. Kazi ya Mungu nayo inahitaji pesa. Injili tunaitoaka ni Yesu alituachia yo bure, lakini juu tuitangaze inatulomba gharama. Ndio maana pali nibakie niko naomba kubashirika yetu kuwaumini haiko biki. Lakini kwa na ile kazi kidogo na Mungu naye atakupa. Naomba washirika. Wona yote mbeza kati. Ndiyo. Oneza yote mbeza mubalabala ya ngoma ufira. Juu vitu zangu zinatokaka Dar es Salaam, zingine Kenya. Sasa wao na yote mbeza mwele mabalabala kweli. Ndiyo. Niko chauffeur ile ondoa shaka. Unayua tembeza mzuri. Ndiyo. Ndaweza hata kupatia vitambulisho yangu, serikali inanijua. Niko chauffeur kabisa. Mpo, sina shida. Naomba kwanza nikucheki. Naomba kwanza nione kama unayotembeza. Mimi basa unyewe tumishi kisi mnakuwa na mudomo na hamuyu. Unaweza kwa imani kadi eneza tembe. Lakini kama uko chauffeur utakuya kukenkeyeti. Ndiyo. Utakuya pale kumenzio yangu. Mimi naona pale. Upike pale wala ukuya na munjaku. Kwa mzani kupe kari upime. Kama unayotembeza haini shida. Kama unayotembeza ndakupa kari. Lakini ezikuwa kwanza tangaza Injili. Saya kutangaza Injili weka gari yangu mutepo. Nipite. Tunashukuru sana baba. Kiukweli kazi hatuwezi changa hapo vitu vingine. Hatuwezi beba gari kwenye aujua. Haina shida. Sawa baba. Nitaambia mwenzetu atanileta pale, tutafika na ile yote naamini utanifurahia. Niko mtumishi wa Mungu. Siwezi haribisha kazi yako. Sawa mtumishi wa Mungu. Asante. Mimi sina vya kukupa. Lakini ngoja niangalie kitu kidogo. Mtumishi wa Mungu. Siasi pendo utoke humu na upate kitu. Lakini sikushurutishe baba. Kama liko basi Mungu ashukuriwe. Nakuletea usiogope. Baby umeniweza sasa, mapenzi yamekuwa mateso kwangu, mapenzi ni mzigo, yanabeba machozi moyoni, nilidhani ni furaha tu. J'abonne. Bonjour. Combien? Oui. Ok, kabisa. Bafo, nilipokea telefoni pale kwa kabati. So nilipokea telefoni kwa kabati. Telefoni. Mapenzi ni mzigo, yananifanya nikose amani kabisa. Bofu kukabati. Machozi yanati. Fasi gani? Bosi. Yule ya kabati. Sote milele, leo umechagua kusahau kirahisi sana. Picha zako bado naziona kila wakati, lakini wewe uko mbali na mimi mno.
Nimejaribu sana kusahau yote, lakini moyo wangu umekataa kabisa. Kila kona nikipita na kukumbuka, na maumivu yanarudi upya tena. Mapenzi ni mzigo, nabeba machozi moyoni, nilidhani ni furaha yangu. Ndoto yangu usizime kama mshumaa kwenye upepo. Ndoto yangu wewe ndiye dira unayenipa mwelekeo. Sava wandugu wetu, nayowa muna enjoy na tunawapenda sana. Mnayowa munapenda kazi yetu sana, nisi tuko tunafanya hayo. Musikose kutufuatilia na kujiabone kushene yetu, banaandika Mzee Karai TV. Mzee Karai TV. Kwa majina niite Dila Kwempa International. Bye. Wengine wanasema wewe unaota mchana.